Hey dears, karibu sana Malkia Foods. Leo tunapika wali wa nazi, mzuri, simple na mtamu unanukia balaa. Karibu. Hapa kwenye sufuria yetu tutaiweka jikoni, alafu tutaweka nazi. Tunatumia nazi tu, kwa hiyo tui la kwanza la nazi ya kukuna na tui la pili. Kama hauna utatanguliza maji afu utaweka nazi ya kununua. Tutafunika na kuchemsha maji mpaka yachemke vizuri, alafu sasa tutaweka mchele wetu ambao tayari tulikuwa tumesha uchambua na kuosha kama hivyo. Alafu tutakoroga vizuri. Tutaongeza chumvi pamoja na mafuta ya kupikia. Hiyo ni option, unaweza pia ukacha, lakini kama mafuta kidogo sana. Baada ya hapo tutakoroga tena vizuri na kufunika, tuwache uive mpaka ukaukie na uwe umeiva vizuri. Tafadhali ni kuombe kabla hujatoka kwenye channel yangu, please subscribe, uendelee kuona video zangu nyingine nzuri za mapishi na nzuri nzuri za kila kitu kama vile lifestyle, beauty, Baada ya kuiva wali wetu utaonekana kama hivi, unaweza ukasevu sasa na kuenjoy. Hakikisha umekauka vizuri na usiwe na maji maji, na kwa kweli unanukia sana. Sisi tulikula na roast ya maini, unaweza ukala na chakula chochote ama mboga yoyote utakayoipenda. Natumaini umefurahi na wewe utajaribu, utaenjoy na kunipa feedback. Mpaka wakati mwingine, and karibu sana Malkia Foods. Bye.